mzee. Support kivipi? Support kwanza ku Bungoma. Ai, huko hakuna support bwana. Any western support hakuna. Si kama hizo maybe county zingine. Lakini huku kwetu support hakuna. Kuta maybe kuna wale watu wana support music kama hizi county zingine unazapata. Kuna ule mtu anasimamia tu watu wanamuziki, tuseme mtu kama MP, mtu kama governor, unaona? Watu kama hao wanapata badala ya support, hata wana support talent zetu, wana support watu wa mpira pekee wanapata. Wanapata kwa mpira wako, lakini hawakumbuki pia kuna wasanii wa kuimba, kuna makomedian na cheki, kuna watu fulani hawakumbuki. Lakini watu wa mpira ndo napata wameunda ma tournament, sijui vitu gani, wana support watu kama hao. Lakini yo mambo vipi, it's another day, siku ni salama as usual, Rapson Kenya, welcome to Rapson Kenya YouTube channel. Ya leo nimezunguka zunguka tu hivi mpaka nimefika huku. Hii place inaitwa Lugari, nimekuja kupatana na msanii mmoja mkali sana kutoka Lugari constituency. Si nilikuwa nimwambia kidogo niko Ushago 2-3-4, pia kuna talanta ziko sana. So kabla niendelee, acha nimuintroduce kwa majina kwanza, mjue anaitwa nani, msanii ndani ya nyumba, msanii mwenye amevuma sana hii maeneo. Nimuintroduce, mjue kwanza anaitwa nani, then tupige story naye as usual. Ya mambo vipi bro? Yo, niko salama. Niko salama kabisa. Kabisa kabisa. Jua? Jua manzendo mop sana bana. Imekuwa nyingi. Na ninashangaa sana pia hata yani nikajua inaka kila mahali Nairobi wapi. Mimi ni kwanza labda huko nitakuta. Naona jua ndio imekuwa kali manze. Lakini do siko. Ai do pia. Imekuwa ni balaa manze, balaa. Pia do ipatikani. Haipatikani. Yeah, so bro manze, kwanza ungejiintroduce kwa majina. Ndio tuanze kupiga interview. Tuambie kwa majina kwanza, majina yako unaitwa nani alafu then na stage name. Ya, majina kamili ni Samuel Stuma. Stage name ni Samraiser 039 namaanisha nini? Ya, ni Bungoma County. Oh, Bungoma County. Ya, kabisa. Na Lugari nayo? Lugari tu ni makao. Oh, Lugari ni makao. Makao yangu tu. Ha. Lakini mimi ni mtu wa Bungoma, nimezaliwa Bungoma. Lakini ni vile tu nimezoea Lugari. Ya, kuna maua safi huku saa. Ndio maana inabidi nakaa huku. Sawa, kuja Lugari juu kuna maua safi. Kuna maua safi huku Lugari. Maua. Iko Lugari safi sana. Yeah. Na muziki, okay, manze kwanza tukianza kuongelea jeni yako ya music. Yeah, unaweza tuambia kwanza muziki ulianza lini, ama muziki nani alikuinspire, ama what happened kwanza sasa? Juu tunaona baadhi kwa game ya music manze yenyewe unang'ang'ana, unafanya muziki poa sana. So tukianza about music. Hebu kwanza utuambie muziki ulianza, nani alikuinspire, nani mpaka amefanya mpaka mahali penye uko hapa. Yeah. Mimi hii muziki nilianzia shule. Primary by the. Nilianza nikiwa class 4. So nilikuwa sija record but nilikuwa naandika muziki nikiwa class 4. So nikafika class 6 hivi, nikachukua mwenzangu hapa nikamwambia, "Buda inakuaje? Tumeandika song sana bana, na tujui studio nayo inakaaje. Unza andika song uingie studio. Ujikute maybe ndio kimba freestyle utapata kwa sawa. Lakini wakati tunaingia kwa microphone manze, vitu zinaanza kusumbua." Kweli kweli. So ilikuwa mwende mjigeji. Tujigeji kwanza tuone tuko vipi. Ya, ile ngoma ya kwanza tukaenda, ilikuwa nikiwa class 6. Tukaenda kurekodi ngoma ya kwanza lakini haikushika. Haikushika, so tukakaa. Ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa kitambo. Tuseme ni 20. Ilikuwa 2010 huko, ya 2010. Tukakaa, hiyo song haikufanya, but nikatumia wase fulani waicheki kama iko poa. Jamaa akaniambia, "Bro, hujatosha mboga, fanyaje wewe, rudi shule ama ati hujatosha mboga, rudi shule." Rudi shule ama wachana mambo na muziki, wewe angalia kazi nyingine ya kufanya. Mimi nikasema ni sawa, lakini sita give up. Yeah, muziki nitafanya tu. So nikakaa nikaachana na mambo na muziki kabisa, nikaona acha nisome kwanza. So nikiwa niko form 3 nikaona, najua si kitambo sana, kuna song ikakaa mtu tena hivyo, nikaandika song inajiita utakujalini. Yeah. So nikaandika hiyo song nikairekodi Nairobi. Kati ni rekodi Nairobi, kuna huyu presenter wa radio Sulu FM ya Bungoma tunaitambua, alipenda muziki sana, kisha akaanza kuichezesha kwa radio. Yule jamaa ambaye alikuwa anasema
sitoshi mboga. Nirudi shule. Nirudi shule. So ndo akaanza kunisikia. Wakati alinisikia akaanza kunihitaji. Bado pia mimi naye nikakataa. Yeah. So ikakuwa. So ule msanii alikuwa ni producer ama alikuwa ni msanii mwenzako? Ah, ni msanii mwenzangu tu. So unajua ni wale jamaa walikuwa bado wamebobea kiasi. Hiyo masiku. Yeah, hiyo masiku sasa. Sasa wakati alinisikia ikafika mahali ananihitaji. At least tufanye ngoma naye. Hata nisaini kwa grupu yake. Lakini mimi nikakataa. Nikasema acha nitajipanga tena. So imefika wakati tena after ya kupiga ngoma nikakaa nikaona nipige ngoma nyingine ya pili. So ile ambayo ilikuja ka hit jita chora saba sasa. Chora saba. Eh hey, yeah. Chora saba idea ilitoka kwa chora saba. Asa chora saba. Ndio ilifanya nipata na mafans kibao. Hiyo ndio ilinipa mafans ndio kaniweka kwa ground sasa. Najua Kenya tunapenda vitu kaa hizo. Kipiga ngoma mzuri, watu wanaona ni ngoma mbaya. So kipiga tabia mbaya, ndo wanaona kitiko, iko sawa. So nikapiga chora saba, ikakuja kwa ground, ikateza. Asa nikaanza kupata mashow kuanzia hapo. Kupata mashow nikaanza kuenda. By the way, sisi mati nilikuwa nalipwa na YouTube. Hapana, ni mashow. Mashow ndo zilikuwa zinatoa kitu kabisa. Ya, yeah, show ndo zilikuwa nalipa. So nikiitwa show. Nikienda at least naweza perform nipate kitu. Hivyo hivyo nikaanza kupata pesa za kurekodi ngoma zingine. Alafu ile chora saba nikakuja nikapiga ngoma nyingine tena. So unajua sikuwa na pesa ya kutosha. Nikaenda kwa producer aniundie beat akasema, "Ai mazee, pesa yako haitoshi. Pesa ni mtoto." Ni mtoto. Sasa fanya aje tafuta pesa ukuje nikundie beat nikurekodie song. Mimi nikakaa nikaona hii pesa nitakula. Nitaenda nilewa na mademu kwa klabu tu ziishe. Nitaenda nilewa na mademu naishe. Iishe. Alikuwa anapenda mademu. So mimi nikaona acha nitafute tu beat mwenyewe basi. Nikaangalia beat fulani ya ngoma ya Eddie Kenzo. Nikaenda na kwa yule producer nikamwambia, "Bro, hata kuna joto idea kwa kichwa chako. Sample beat ya ngoma ya Eddie Kenzo inajiita Twea Gale. Sample hii beat. Nichapie ngoma kwa hii beat." Aka sample by then nikapiga ngoma na ngoma ikatoka na ikapendwa pia. Inaitwa aje hiyo ngoma? Inajiita Toto. Toto. Toto na chora saba. Toto ya Wanjala. Toto ya Wanjala. Kabisa. Hiyo sasa ikatoka wakaipenda pia. So imekuwa hivyo hivyo. Nimepiga ngoma kadhaa by the way. So nimekaa then nikafika mahali nikaona aje nijaribu kuchange studio. Maybe nipige production sasa. Production sasa zile za juju. Kinanga producer mzuri anakuanga mtu kama mimi natambua mtu kama Alexis Alexis Kinanga Mavo. Nikaona aje niende kwa watu kama hao. So nimekaa mwaka mzima bila kupiga ngoma by the. Nikitaka niende studio iko juu maana kuna pato naandika song. Song ni tamu. Lakini ukienda kwa producer kurekodi song kitu ni trash. Bana kiti natoka design ingine hata wanasema watu ama niache muziki ama sijui kuimba nini unaona na ngoma ni tamu by the auto tune mingi auto tune mingi bana sauti zinatoka kaza mtoto yani jamaa ana tune sauti yako unaweza fikiria ni mtoto analia bana pole bro ma auto tune tu kibao tu sasa unapata hiyo ndio inakurudisha nyuma ndio umepiga song ni tamu mistari ni tamu. But producer amekuangusha. Yeah, producer amekuangusha. Sijui mashine anatumia ndo mbaya, sound card zao sijui ziko vipi, you know check. Sasa napata ndio inakuangusha. So nimekaa mwaka bila kupiga ngoma, nikapatana na producer mwingine. Mwenye alinitafuta. Akaniambia kwa nini sipigi ngoma. Mimi nikamuelezea issue, akisema kuja nijaribu. So nikamwambia kujaribu, sitakujaribu na pesa. Mimi nitakuja maybe in record free. Yeah, na ni jamaa tu tukawatuma beshte tukibonga bonga siku moja akaniita. Nikaenda tukapata nao. By then nilipata na watu wengi. Ama celebu kinanga Hoja Loko. Nito Hoja Loko lama nani. Sijui wanamuita musani. Tukapata na ama jamaa huko. Tukabonga bonga kiasi nikaenge studio. Nikachapa song. Hii song latest ambayo inajita Sweetheart sasa. Sweetheart? Sweetheart sasa iko YouTube? Iyo sasa iko YouTube. Kama umefanya na video? Video iko. Hivi karibu na achie video. So bro, hey, manze nye umuangelea kusu venye ulianza music paka saizi. Na kwanza, kabla tuendele, maybe uneza tuambia mziki mekufanya nini bigi sana unakanga ukisema nye bila music, singepata ikitu. Manze, ata hapo kwanza siji niseme vipi. Mina jua tu music iko kwa damu. Ata, nisha ambiwa na watu wengi. Hakuna kitu bigi mekufanya ama mekwekea kitu kwa meza utasema nye. Hii, bila hii,
Bila music hii singekuwa nayo. Kuna vitu imeniwekea by the way. Imenijengea hao. Oh, music imekujengea hao. Ndio hiyo. Mambo na mashow tu. At least nimepata madoma December. So nikajenga hao yenye yani za jishikilia basi sisi mimi nimejenga hao kubwa hapana. But kidogo ni kitu unasema bila music haungekuwa nayo. Singekuwa nayo. Yeah, singekuwa nayo. Haingenipangia. Ndio achievement imekupea. Ndio hiyo. Haingenipangia nyuma. Congratulations manze. Si najua si rahisi. Congratulations manze, najua si rahisi. Alafu bro, maybe tuki wind up manze. Kwanza ungesema challenges gani nyi kawa sani? Kwanza okay, wewe ni upcoming kwanza ama juu naweza kuwa na kugeje mbaya. Eh? Naweza kuwa na kuweka najua. Siwezi sema mimi ni celebu. Ati Kenya yote mzima pale. Okay. Naweza sema mimi ni celebu pande wa maybe western. Tuseme kama Bungoma. Tukama hiyo. So, kuulize challenges gani zenye watu kama nyinyi artist mnapitia juu na juu alafu sijui ni challenge. Yaani nataka tu niambie challenges gani zenye nyinyi ka artist mnapitia yenye yenyewe unaona anganya ni noma kabisa bana. Hii si rahisi lazima lakini but lazima uiface tu na uitackle. So challenge bana. Inakuanga hivi. Kitu ya kwanza wale mabeshte. Unaweza kuwa mpiga na mabeshte ngoma. Kuna beshte mnaweza mkafanya maybe mnaandika content manzi. So unapata wakati anaona umepotea kidogo maybe umeenda shughuli hapa na pale kutafuta kitu by the. Unakuta ngoma yenyewe mlikuwa mmepanga nilikuwa idea yako napata nini? Ameitoa. Na cheki. So unapatanga tena unaanza kukosa utafanya nini? Unakosa otherwise. Yeah. Then challenge nyingine bana support manzi. Support kivipi? Support kwanza ku Bungoma. Ai, huko hakuna support bana. Any western support hakuna. Si kama hizo maybe can county zingine. Lakini huku kwetu support hakuna kabisa. Ukisema hakuna support western ya music kuna maanisha nini hapo? Unajua western kitu ya kwanza. Unaweza kuta maybe kuna wale watu wana support music kama hizi county zingine unaweza pata kuna yule mtu anasimamia tu watu wana muziki tu. Lakini huku western unaweza pata mtu maybe tuseme mtu kama MP, mtu kama governor, unaona? Watu kama hao wanapata badala ya support hata wanasupport talent zetu, wanasupport watu wa mpira pekee wanapata. Unapata kwa mpira wako lakini hawakumbuki pia kuna wasanii wa kuimba, kuna macomedian, unacheki. Kuna watu fulani hawakumbuki lakini watu wa mpira ndio napata wameunda tournaments, sijui vitu gani, wanasupport watu kama hao. Lakini watu waandikie tu MCA message umwambie oh mimi ni msanii sijui nini nimefanya hii na hii na kuna mahali nimelemewa at least ukinipush maybe sitakuja kusahau unaona unapata message ana ku blue tick ana anaisoma lakini ana blue tick so inakuwa hizo ndio changamoto sana so by then nakuanga tu hivyo yeah. Sijali bro ni kungangana tu. Hey. Hey, noma. Alafu bro ya yeah, maybe tukimalizia interview. Tukimalizia interview kwanza ninge okay. Kwanza ningependa unaweza advice aje wale wasanii wenye wanaanzaanza pale labda sio umesema wewe umesema ulianza music ukiwa pale shule. Damn. So unaweza advice aje wale wasanii wenye wanaanzaanza music wako pale shule ama wenye hawajaingia hata studio siku moja wa record wimbo unaweza advice. Ya yeah, mimi kitu ambacho nawaambia. Wajitume manzi. Najua sikizi wasanii ni wengi bana. Na unasema tu uko home pale hivyo jenge studio atumaandika ngoma uko na ngoma 50 kwa kitabu ati ni na ujai record jitume record ngoma ya kwanza uone uko aje unza andika ngoma nyingi lakini maybe upande wa mic kushinde ama kutune sauti yako pia vocals zikushinde unacheki hasa kitu yenye iko tu ni wajitume wapige song juu unaweza kwa na song nyingi na maybe upige tu song ya kwanza na uwezi jua itakupeleka wapi unza piga tu ile moja na itoke. So ni wajitume tu wasi give up. Waendelee na kupiga ngoma tu. Jua wasanii ni wengi, sasa ni competition bana. Sasa ni wapige tu song. Wasanii ni kibao. Kibao sana, kibao kabisa. So ni wapige ngoma na tena kuna watu kuna upcoming huku nje wanapiga ngoma zingine kali sana. Yaani unaanza sikiza agency sijui nisemeye msanii. Unaanza sikiza ngoma tu ya upcoming ngoma tamu. Alafu kuje hiyo ngoma tamu ya upcoming ukombea na ngoma ya Steve Simbo Boy manzi. Utafikiria Steve Simbo Boy in the upcoming. Unacheki. So inakuanga hivyo. Uwezi jua mziki ni ngoma gani itakutoa. Hata ngoma ya ujinga tu inaweza kutoa.
kweli bro. Alafu bro, ungepeana social media handle zako wasa wenye maybe wamekuwa na pa for the first time kwa interview, unaweza peana social media ama watu wanaweza kuja unaweza au bro, ungepeana social media handle zako watu wanaweza taka kusupport pale kwa YouTube, kusubscribe, kuwatch, kuongezea watch hour. So ungepeana social media yako, social media zako at least ndio itakuwa pia upate support. Unaweza peana social media zako at least pia upate support kwa majamaa wenye wanakuocha hapo hivyo, unaona, unaweza taka kusupport in one way or another. Juu unasema juu umesema kuna support kwenu. So by the kwetu hakuna support bana. Sasa mimi najua tu fans ndio wananisupport. Si sema tunasupportiwa na mtu mkubwa kama MB. Ni ma fans tu. So YouTube wanza nipata kama Samraise 039. Facebook ni hivyo, Samraise 039. Instagram, Samraise 039. Kila mahali ni hiyo jina. TikTok? TikTok, Samraise 039. YouTube? Samraise 039. Watu wafanya nini? Wa subscribe manze. Wa watch. Kwanza wa watch full. Full video. Shukran manze, nilikuwa napiga hapa story na msanii Samraise. Enda pale kwa YouTube, search Samraise 039. Subscribe, watch and share. Aya pia mini Rapson Kenya as usual. Kila mali in Rapson Kenya. Check Rapson Kenya and support pale YouTube, Instagram Rapson Kenya, FB Rapson Kenya. Kila social media ndoli yangu Rapson Kenya. Ni support, tupatane kwa next story. Bye bye.